Museo siapa itu? Eto ne muduri bermaraya, anehnya berdoa ke, wade wali wa muduri. Aka di detu asetani, bona mu simkae. Pacaran aye. Museo siapa itu? Eto ne muduri bermaraya. Amenya wendo wake wote wale wa modu. Kuna mzee mwingine hapo kwetu anakuanga daktari. Anaendanga na huku sijui Nairobi ama ni Kisumu. Anakuanga daktari. Naye bibi yake anakuanga mwalimu lakini sijui ni mwalimu shule gani. Sasa wako na house girl. Hawa wanaitwa house help. Huyo msichana ma house manager hao sasa mnawaelewa. Sasa huyo msichana ushaiona wale watu patient, wale watu obedient, wale watu, yani ati huyo mtu huku umemwacha kwa boma, yani boma ni kama, ilikuwa, imengarishwa, yani tu wale wasichana wazuri, kana manage kazi, kana manage kila kitu. Wakikuta, siku moja Mungu akawabariki na katoto. Gai, haka kasichana kakafurahia, ni kama katoto ni kasistake ama, ni haka meajiriwa kwa hiyo boma, kakalea hako katoto, kaka karea vizuri, kana kapea chakula on time, kana kafudia nguo on time, kana kafanyia kila kitu on time. Dai, huyo mama akikuja jioni, anakuta katoto hata kamelala, juu kamekula kameshiba. Nikasafi. Yani nikasafi, tuguo tumepango vizuri ni tusafi. Hey, huyu mama akashinda huyu msichana, naye ni mzuri aje. Hey, akasema haezi enda. Akakaa na yeye. Na unajua wasichana wa kazi ni wabaya. Ndio. Nimesikia huyo mzuri mara ya kwanza. Mimi hata ndio nilishindwa ndio nikasema hata helikufanyanga vizuri. Na hii kikundi ya stress free girls tuko tunafanya vizuri. Kabisa. Hatutaona mambo za Mungu. Sasa hako kasichana kutoka venye sasa hako katoto kakaenda shule. Kasichana kanatayarisha mtoto mapema, mtoto anachukuliwa na gari, anaenda shule. Anatoka shule, anakuta amewekewa kauji, kana, yani katoto kakagrow vizuri. Kabisa. Venye katoto kalifika class 4, that is after 10 years. Ako kastiana, na bado huyo msichana ako huko huko. Kwa hiyo boma tu. Hawa wazazi wakashindwa na huyu msichana, vile ni mzuri, tutamliwadi na nini. Wakakaa tu kama familia. Wakasema juu huyu msichana amefanya vizuri, tutampatia 50,000. Wow. Anunue, Kenya naeza anu, nunua juu ya uzuri wake. Hai, na mzee akasema na pesa hazijatosha. Huyu msichana nini ingine tunaweza mfanyia? Ebu bibi akamwambia juu ni mtu mzima, wacha tumuulize. Msichana akaulizwa. Anaikuwa anaitwa Rea. Rea. Sasa juu pesa tulikupatia, ni nini ingine unaweza taka tukufanyie? Hey, msichana naye alikuwa tu mwelevu. Ebu nikuulize. Bado msichana sio kutoka alikuwa anatoka, sio bado alikuwa anaacha. Aliliwadiwa tu. Vile unaweza pia msichana pesa, aende anunue tunguo, aende anunue tu viatu, hivyo juu ya uzuri wake. Bado akiwa kwa hiyo boma na mtoto alikuwa mkubwa. Now that is after 10 years. Wow. Mtoto ako shule ni mkubwa. Sasa akaulizwa aje na Lea. Si wazee mwingine. Jiwe ya huyu hii mazuri yako nini nyingine unaweza penda tukufanyie? Hey, Lea naye ni mwerevu. Akawaambia mimi vile na, alikuwa anaita huyo mama mam. Mam, mimi vile naweza taka unifanyie labda unipeleke course. Wow. Hey. Hapo amefikia. Lea akapelekwa outside catering. Wow. Ile ya catering. Yeah. Ya kupika makeki. Hiyo sasa kudecorate my wedding. Lea wangu nako huko akakaa mwaka mzima. Anaosha mtoto asubuhi, anatokanisha na mtoto. Mtoto akienda shule, msichana anaenda shule. Kakafanya mwaka mzima. Kasichana, the 11th birthday, wakasema lazima waone ile kazi Lea amefanya. Wakasema Lea aandalie keki ya katoto. Ya birthday ya katoto. Gai, sema Lea kupika keki tamu. Tamu. Hawe! Marafiki wote wenye walikuwa wamekuja kwa hiyo boma kucelebrate birthday ya mtoto, wote waliangukia kwa keki. Wow. Wakafurahia. Sasa hapo tu Lea akapata kazi. Yeah. Marafiki wa huyu mama na rafiki yake alikuanga na graduation. Akasema graduation yake anataka kupikiwa the same cake. Yenye Lea alikuwa ameandalia kare katoto. Lea, alikuwa mtoto mzuri, angeenda na kifua, akarudi tu pale kwa Simon, the star of the house. Akamwambia, dad,
Frani anataka kupikiwa keki, mnaweza niku hawana shida na Rea. Enda. Wakampea ruhusa. Mm-hmm. Rea kaenda. Alikuwa anaada keki 10. Ten. Yeah. Amemaliza shule sasa? Si ndio alishamaliza. Oh. Akatayarisha 10. Sasa naku huko kwa graduation kukakuja wageni wengine walikuwa wametoka hata outside country. Wengine walikuwa wametoka sijui abroad, wengine sijui wapi. Mm-hmm. Wacha wakuje. Waka celebrate. Time ya keki ikafika. Zile keki za Lea wacha ziwa uwe tena. Mi hata nilishindwa kwani hizo keki Lea alikuwa anaweka nini? Mm-hmm. Wacha wote waanguke na hizo keki. Wacha wafurahie. Hey, apana, wakasema na huyu msichana tutaongea na yeye tumpeleke kwetu abroad because we have a very big hotel. Wow. Mm-hmm. Akakuwa sasa akisimamia huko hiyo catering, saidi ya catering kwa hoteli. Wow. Lea ma alikuwa mnyenyekevu. Akawaambia haina shida lakini lazima kwanza niongee na Dad Simon. Wow. Kwenye tu kalikuwa kameajiriwa. Bado kamekaa tu huko. Kanaenda anafanya kazi, kanarudi tu kwenye kaliwa kameajiliwa. Mm-hmm. Guys, sasa hawa watu, yes, walisikia roho yao ngumu kuachilia Lea na uzuri wake. Mm. Lakini mzee akasema, na Julea ni msichana mzuri na ni mtiifu, tusimkaushie maisha, wacha aende. Mm. Kama wameona ni mzuri, let her go. Mm. Na waka agree. Na Lea akaenda abroad. Lea huko akakuwa one of the best. Hey. Akafanya kazi vizuri. Wani ya miramba ni? Hata sijui ni uzuri wake yeah, wema. Ndio nakwambia unaona ukifanyanga uzuri Mungu anakulipa na uzuri. Mm. Sasa Lea wangu huko naye akaenda akakuwa senior wa catering sasa huko kwa kupika. Lea akajishikilia huko lakini bado hii familia anaongea nayo, anawajulia hali, wanafanya nini? Kara katoto Lea alikuwa anasomesha, kakamaliza university. Si Lea kwa abroad. Sasa si walikuwa tu bado wana communicate. Yeah. He, Lea akapigiwa simu. Akaambiwa the daughter of the Simon amemaliza shule, amemaliza university. Lea akasema atamu accommodate huko. Lea akalipia hako katoto visa, venye tu hawa walimlipia. Unajua pia walimshughulikia passport na visa. Akashughulikia hako katoto passport, akashughulikia visa na kakaenda. Sasa hako katoto kanafanya job huko through Lea. Kwa sababu ya uzuri ya wapende. Parents juu ya kufanya vizuri. Na bwana mates wengine wanakuwa watukutu, wanakuja kwa nyumba badala ya kulelea watoto, wanakuja kuiba mambo ya wazazi. Ngoja, wacha hiyo. Na hata sio wafanyi, sio wa watu wa wazazi wengi ama bosses wote sio wazazi. Hata alikuwa anataka kumwambia hata kumpea hiyo ruhusa, hata kumpea hiyo ruhusa ati aende akafanyake kazi kwa ama hata kumliwadi hivyo. Sio wengi anataka kumwambia mimi from my observation hao wasichana wa kazi wengi unapatanga ni vile wanatreatiwa na bosses. Sasa unaona kama sasa huyo sasa hapo tulikuwa tunalima viazi, hapo tu kando kuna msitu, hii bahari hapa kando. Poli, msitu hii ya wanyama. Sasa mimi sijui watu wageni walikuwa wamefanya fence nini. Sema kidovu kutokelezea. Kaja. Sasa kidovu venye kilitokelezea, vijana wa hiyo kijiji walikigonga wakikata na panga. Kidovu kikaamuka, kikaanguka. Venye kilianguka. Watoroke. Unajua venye nyama ya ndovu ni tamu unaweza kula. Mimi sijui. Sasa mimi nilisikia hoe hoe hoe. Hai, nikatoka kwa shamba kusimama hivi kuangalia. Yeah, ilikuwa masaa ya asubuhi kabla nipite kwa chama. Kuangalia nikaona watu kapundi pale wa vijana. Mhm. Kai kuulizia nikasikia ni ndovu. Imeuawa watu wanakula nyama. Mhm. Gai, lakini sasa kila kitu ikikuwa mzuri, naye shetani sijui anafurahianga wapi. Maskari wakakuja. Si hata askari sahi hawajui. Hata yeye akaenda kukula. Hata mimi nikaenda kukula. Nikiwa hapo, kijana mwingine hapa anaitwa Mwaz. Nikamwambia Gai Mwaz, si unikatie kadogo, unajua uwezi enda kung'ang'ana na mwanaume. Sasa Mwaz na yeye ni kama ananitakanga. Alichangamka. Nikashere la muitisha nyama. Sema Mwaz kuichangamkia. Mwaz kwa jaka alikuwa anaenda kukanda hapo angalia.
unajua alikata hapa kuku kwa mgongo instead ya nikatia nini ndovu ati alikata nini alikata mtu kwa mgongo instead ya nikatia ndovu how dai sasa mwasi akiniona kichwa huwa inasetuka sasa inakaruka kabisa si aliniona na nataka nyama alafu umemuitisha nyama sasa instead ya angalia kwenye anakata nani anatakwambia alikata hapa kuku kwa mgongo mguu wangu hapa kuku alikuwa anafanya nini hapa kuku na yeye alifanya akienda kukata si unaona hizi madamu zinamwagikanga mwagikanga za nyama akatereza kwa ile skin inaitwa ngozi ngozi yenye watu walikuwa wameshakata na huko si unajua kilikuwa kikinataka kama pala mpaka hapa kimerara hivi sasa na huko aliteleza akagaragara akakuta penye naye huyu alikuwa anafanya nini anakata sasa aliona mwili yake na damu kama ni nya sasa hizo unajua ni nani sasa mimi ndio watu wamesalaud mimi sinakotea mwasi wangu tu anikatia kai kwenda kuangalia watu sasa ni kupiga nduru tena sherehe sasa imeanza anajaribu kupanua na pikipiki apelekwe hospitali yenye iko hapo karibu you can imagine kama unua hivi panga acha tukate ndovu unakata ukate na ni sharp ati sharp ama hata sijui kama backbone niko unajua mimi kashadu hata hiyo nyama siku kula hata siku simama hapo tena nikuulize sasa unafikiria nini kichwa yako na watu wanasema ni wewe una nakinacheka tu sasa mimi watasema ni mimi kwa nini sibaki kama wewe rohoni wewe mimi roho yangu nasikia vibaya juu hakuna mwenye naweza beba si mwasi alikuwa amekata yake tayari hapo hakuwa amefikia hapa kuku ndale mgongo hapa kuku hana mgongo mungu wangu sasa watu walikuwa na furaha tele tele saa ile uzuri sasa hiyo dovu ilikuwa inakuja kufanya nini basi ati si tunalimanga viazi na kucha kunini kuchimbua kuchimbua ikikula hiyo dovu sasa huyo hebu tukugojee story hebu tukugojee ni hata sijui kama atakuwa uhai wewe unaona kama hata nini atarudi mimi si mimi hizo paga ya kukata ndovu ya kukua mwanadamu na nilikuwa nasikia wakisema ati ndovu ni kama kukata kimti ati kikozi yake ni ngumu ati sijui 4 inches kwa hivyo lazima washapen hizo mapanga kabisa. Kwa hivyo ikilingana tu na mkufa yako. Shauri yako. Chukua hii ya nini? Hii ya nini? Ya nini? Msema kitu. Mbaku. Hello. Es baba Paulo. Mzuri sana. Hata tuko kwa chama. Yeah. Yani yani kumepatikana msiba. Hey. Guy. Ni hapa kukundale ho. Hayuko. Eh. Eh na mwenye kumkata akafanyiwa aje? Yes, of course haikuwa intentional. Lakini lazima kitendo imetendeka. Ameshikwa na bibi yake yaki yako na mimba. Na venye anakuwa na mgonjwa. Sawa. Tutakunja at least tukakae na yeye. Sawa, thanks so much. Lakini uwe poe sana. Sawa. Kai sasa mimi nitakuja kushikwa. Si huyo mjamaa amemkata mwasi ndio ameshikwa. Na sasa nasi ataenda kusema ni mimi alikuwa anakatia nyama. Baada sasa ameona kukata nyama. Akona nini gani? Akona evidence gani? Hapo hakuna ground. Si kila mtu alikuwa anakata nyama. Kila mtu alikuwa anakatia pia kila mtu alikuwa anakatia mtu sio wewe tu wa kwanza wa kukatiwa. Mimi nimeshtuka nimesikia sauti. Acha kulia. Sauti ameniambia kati tunahitaji kwenda tukutuku nini? Tusaidie. Tukakae na bibi. Sasa hiyo nao ni chomeka ikini. Hii kijiji yetu haki si. Si hata hadi singe mwambia nikatie haki.
Hapana. Hiyo ni kama huyo lazima damu mbaya ilalaki kwa mwili. Nayo kifo yake ilikuwa ni leo. Huwezi zuia. Kama utalia. Lakini hii kijiji yetu inahitaji maombi.